natamani, ila una gharama zake. And mani huu, maendi huu mzee mwenzangu kwamba lazima nilipize kisasi kwa Majid. Kwa sababu yeye ndio alifanikisha mpaka kampuni yangu ikaflop, ikarudi chini kabisa. Nimezunguka kote. Mke wangu nini kinamsumbua jamani? Tamani sana kwa kuchelewa. Nasir, naomba niko hapa kwa niaba ya Karina. Wewe unasikia kiuno kwa nyumbani kwangu, unasikia kiuno? Toka. Niache, niache. Toka. Toka. Uhuru natamani,